mazimu ya kwetu. Toto wenu leo nimekuja. Nilikuwa naomba mnisaidie hii kazi na utaka kuifanya hapa. Naomba ni mnisaidie. Eh? Kina mzee Malima huko. Kina mzee Rubano huko. Kina mzee Kaunda huko. Jamani mnisaidie mjukuu wenu. Nachokitaka kwa huyu bwana. Kila nitakachomwambia. Kiongozi niwe mimi. Yaani anisikilize mimi tu. Eh. Sababu ndio hivyo tena vile hela anazo. Kwa hiyo kila nitakachomwambia. Kila nitakachomwambia fanya hivi haraka haraka. Osha vyombo kaosha. Fua nguo. Yaani mimi niwe kama boss hivi. Namtumikisha. Natumaini mtakuwa mmenisikia jamani wazee wangu. Na mkifanikisha zawadi nono. Nono. Kama? Mba. Vivi kwema? Kwema. Sasa, mimi nimepata dharura kidogo kazini. Umeona nitaji niwahi upesi nikamalizane nalo. Mume wangu ila aliwezekana. Mimi nimeamka asubuhi na kuandalia chai mume wangu na niambia tukaondoke bila hata kunywa chai. Maana yake sio kwamba eti nimegoma kunywa chai, yani kesho leo siku na mchana nitarudi. Sasa muda tunaubishana hapo. Ungekuwa ushakaa na ushakunywa chai. Naomba unywe chai. Kwa mtoto yule? Unalazimisha. Ndio hivyo. Hapo unywe chai mume wangu pata kupata nguvu asubuhi. Aya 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 aya. Bismillah. Maji ya ujaweka, mama. Ndo tunamodify hivyo hivyo. Haa, mwana. Haa. Haa, mtu wanyo na haka. Mbaka niende nani kachukue maji kuna. Kazowea tena, kazowea tena, kazowea. Mapenzi nungu wangu. Mapenzi. Sasa jitahidi uimalize. Mama. Uongo. Kumalize uongo. Una laka zangu. Baada. Aya. Aya, kazi peke yako jamani. Eh? Hivi tayari? Hmm? Tayari. Tayari? Ah. Chambua tembele mke wangu. Tembele na lichambua vizuri tembele. Afu, basi ngoja mimi niinuke nikasuje. Ah ah ah, niache. Nakuja. Nishawasha moto. Nishawasha moto.
Nimeshawasha moto. Dawa yenu. Shawasha moto. Hiyo ndo dawa yenu. Kiwango. Basi nikachote maji mimi. Hakuna, nitaenda mimi. Niache nimeanza kusombwa tembele. Ukachota maji lini umeanza kwenda kuchota maji? Lini? Ah? Hem nipishe. Mbona nakupenda mbona? Afu mke wangu? Eh. Kuna ile ipo ndani, sio nilikwambia sio sijakwambia? Yaani. Kuna ile sio yangu niko pone pindake sana ya blue ile. Nimeikata pensi kwenye msumari. Kuna laki kama na 60. Kachukua kamtumie mama yako. Haina shida mme wangu. Wewe mzee Marima. Na kadi yangu ya benki mimi hapa mwanzako wala usipate shida. Unaandika tu 2014. Ah. 2014 ndo namba yangu ya simu. Kwa hiyo password simu line zote. Line zangu zote 2014. Ukiandika vile zinatoka. Na ile ati ya kiwanja marehemu babu yako umeiweka wapi? Kwani sije kushirikisha jana? Ujaniambia. Ipo kwenye begi la juu pale, ile begi la juu ile kubwa kubwa ile. Ukienda pale kuna bahasha. Chukua ile, kabadilisha jina andika lako. Ole wake mtoto kikuni familia ya pinge. Ole wake mtoto kikuni familia ya pinge. Mtamuuliza najua kupendwa. Ushawahi kupenda kama nilivyopenda mimi? Hajawahi. Mimi wenzako najua siri mpaka za jeshi, mpaka za polisi. Najua siri zao zote. Yaani najua kabisa kinaga ubaga na baki nazo. Kwani wewe nani sasa? Nani? Wewe. Mimi hapa si mume wako. Hapa mume wako. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Florida. Sijui unamjua dada pale juu. Yeye ananitongoza, "Oh, achana na mke wako, kuwa na mimi." Sijui mimi nina nini? Nina nini? Nikamwambia kwenda. Na jinsi alivyo vile amemwambia kwenda. Sema nilimgaga 5000 juzi. Kaidai. Nenda kaidai 5000 yetu. Naenda kuidai. Kaidai 5000 yetu ile. Naenda kuidai. Yaani kumbe ndo maana nilijua tu. Kwa nini mimi nisifanye hivi? Kwa nini? Mimi hapa nalishwa matembele kila siku afu kuna mtu anaenda kupoa 5000 huko. Eti mama yangu alikopa anakuambia mwanamke gani unakuwa naye? Mwanamke anafunga nguo fupi. Mwanamke sio yupo hivi na hivi, nikaambia inakuhusu. Afu mama yako mwanga. Mchawi kabisa yule mama. Mchawi ndio maana machoke mekundu. Mwanga. Mchawi analoga. Kwa upe zalani mchawi. Sasa mama yangu umesikia? Mimi nazo na mimba yako. Una mimba yangu? Sasa muongo. Una mimba ya mimba kati mimba mimi ndo nabeba mimba. Mimba ya kwangu mimi hiyo, mimi ndo nina mimba. Sema wewe tu unajisikia kichefuchefu, sijui unajisikia nini, lakini mimi ndo nimebeba mimba. Sasa mke wangu tuishi kama tuko Marekani. Basi maliza ukapike sasa. Napika na kitu hapo na kuogesha na kukata kuku. Haina shida. Nishikie mara moja. Nataka nijambe singa jambia mboga. Basi geukia huko sasa. Na wewe usizoe mpenzi unauma. Nishakidisiwa. Ningoje na kuja. Mboga sija hasho bali. Mpigo saki hata sizielewi. Nini tena? Obu. Ana kutubu. Karibu. Mama yako anakuja lini? Nimemmisi. Atakuja. Wewe si nalikuwa naambia hataki wageni. Nani? Wewe. Kaka. Nisijege tunaje mama yangu. Mama yako mchawi. Mchawi kweli kweli. Mama yako mwanga. Yaani mwanga. Kwanza ila kitia timu tutasema ili jini gani lilokuja mbele yetu. Mama yako mwanga. Kuna mwanamke mmoja anisumbua anaitwa Maua. Anakusumbua nini? Mama yake anaitwa Amina, Maua anaitwa Maua. Mama yake anaitwa Amina. Bado hujasema. Ananitaka huyo? Ehe. Juzi nimemnunulia gauni. La rangi gani? 25. La rangi gani? Rangi ya damu ya mzee. Ndio maana kapita mtaa mzima hapa anajishawashau na kupa. Hapa anakatiza mara mbili. Alichukue. Naenda baba. Alichukue mwenzangu. Bado ongea. Yaani leo utasema vote leo. Alichukue. Ehe. Ningine cha kukwambia kwa haraka haraka cha kusaidia. Na kiwanja nimekinunua kwa siri. Ndio nataka mjenge Maua sasa. Nani? Wewe. Ah. Ni wananishauri maneno. Acha na mkeo. Kuwa na nyumba ndogo. Sasa kila nikika nikifikia nyumba ndogo ya nini? Basi nashukuru kwa taarifa mume wangu. Mwenye nikikuangalia nimekuzoea. Yaani ya nyimbo nzuri. Hata kama unamwambia mke wako unayempenda. Kuna kipande kimoja kile naloea tena naloea tena naloea hapa. Kuna hivyo kimba lazima ulembue. Kesho naenda kwa babu. Babu gani? Mzaa baba mzaa mama.
Wakule kule. Nenda mwenzangu, tena uende ukaniloge nisikumbuke ndugu zangu. Eh? Hapa tu sijalogwa nakupenda. Je, ukiniloga? Yaani. Basi mwanangu mimi ngoja niingie ndani. Sasa. Kitu kingine. Hebu buta nivunjia vizuri huko ndani. Na kuvunjia ila sasa. Sitaki kuona lile mama yako hapa. Wala ndugu yako aina yoyote. Yaani ninachokisema mimi ndio hicho hicho. Na mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Kama ulivyokuwa na hasira na mimi na hasira. Sawa? Nataka kuanzia kesho mama yako uko wako wote uhamie hapa nyumbani. Haina shida. Nimeumisi uko wako. Ndugu zangu mimi tu. Wote walete. Simtaki yule mchawi familia. Maana kaya kashakuwa mchawi basi familia nzima itakuwa chia. Na yule mwanga. Sesi. Squatch. Afuti tunapita jitu hapa. Oh, kalogwa. Mimi nimelogwa. Baba kalogo baba yako mzazi. Mapenzi tu ukiamua, kwenye mapenzi ukiamua kila kitu kinawezekana. Mbona simple tu? Mapenzi ndio yalivyo. Ndio akili zangu, simple tu. Sijasukumwa na mtu yeyote. Akili zangu nimeamua mwenyewe kubaki nyumbani, nachambua tembele, eh? Nikimaliza kuchambua tembele naenda nampikia mke wangu, namchukulia nguo naenda kumfulia, nikimaliza namuogesha. Unateseka kwani? Kwani mnateseka? Na hapa bado kwa taarifa yenu. Nasubiria miezi. Namzalia mapacha.